appear as you wait. And you, they pay you? Yeah, they pay you. Ah, eh. Wanakulipa hapa na eh. Wanakulipa. Uh-huh. Eh, wana... It's not a game. Navuna, utajua aje imekuwa. Imeiva na unapeana ikuwa mbichi ama yes. Unapeana kama imeiva. Sasa avocado ni kuna we, for example, wacha tuone kwa hii miti, tuende kwa hii. Avocado utajua kama imeiva na size. Mm-hmm. Sana sana na size yake. Mm-hmm. Halafu there is a color in a change. Unaona? Inakuwa very green. Unaona very green? Uh-huh. Hivi. Halafu unaona imekoma. Uh-huh. Yeah, ukishika hivi unaona ni ngumu. Uh-huh. Hapo sasa utajua avocado yako imeiva. Uh-huh. Ehe, unaona upande hii pia? Unaona sasa the tofauti? Yeah, this is a bit shiny. Yes. Hiyo bado. Shiny. That means hiyo bado haijakoma. Yeah, unaona ile shininess imepotea. Yes, imepotea hiyo shininess imepotea. Ndio utajua avocado yako sasa imeanza yeah. Kufanya nini? Imeanza kukua. Kuiva. Yes. Okay. That is on August. Sometimes on August and then on June, July. You go now only twice a year. Twice a year. Okay. Cause if it's in big farms that they have a lot of water, it's twice. It's thrice. Mm-hmm. Mara tatu. Mm-hmm. Sababu ya maji. Mm-hmm. Lakini vile sisi tunategemea mvua ni mwezi wa saba. Mm-hmm. Na mwezi wa 11. Mm-hmm. Like these flowers you are seeing size. These flowers inaenda mwezi wa 11. Mm-hmm. Yes. So unaona there is these flowers. Uh-huh. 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 Na sasa ni mwezi wa saba? Mwezi wa saba. Yes. So mwezi wa 11 tutakuwa tunakula these flowers. Uh-huh. Organic peke yake. So you remember vile tumeanza nimekuambia niliweka manure chini wana yes uh-huh. Full uh-huh. Yes so the only thing yenye nafanya ni folia uh-huh. Folia ya juu ya kusaidia na ya kusaidia matunda uh-huh. So nafanya kitu inaitwa folia uh-huh. Na at the same time nafanya kitu inaitwa fruit and flowering. So far the 3 years umepitia challenges gani? Kwanza waiting is a lot. Yes, of course, waiting kwanza. Sometimes unangoja mpaka unachoka. Mm-hmm. Unasikia kutoa kwanza. Uh-huh. Yes. Uh-huh. Lakini challenge ya hii matunda sana sana. Sababu ukiona vile inatoa matunda. So, kama hakuna maji, mm-hmm. Hakuna kitu utavuna. Because unaona vile ziko. Mm-hmm. Kama hii miti moja, unaona vile imeshika. Mm-hmm. So inafikanga sometimes kama last year mm-hmm. Mwezi wa tatu mm-hmm. Nafikiri ingashika flowers mm-hmm. Lakini because challenge ya maji mm-hmm. Nilikuwa na challenge ya maji kwanza mm-hmm. So iliabot iliangusha mm-hmm. iliangusha hiyo maua uh-huh. So iliangusha maua yote. So challenge sana ni kungoja mm-hmm. Kama you are not patient sioni kama uh-huh. Itakuwa ngumu uh-huh. Alafu challenge ya pili ni maji mm-hmm. Maji tu. Mm-hmm. Aina DC hivi tu zingine aina ugonjwa tio sijaona ugonjwa. Uh-huh. And then market. Mtu anasema sawa nitaingia kwa biashara. Na sasa nitapeleka wapi matunda yangu? Mimi nilitafutwa. Sasa ukisema market, mimi watu wa different 4 companies walikuja mpaka kwa shamba. Mm-hmm. Kila mtu huja akaona. Mm-hmm. Sasa ukiniambia shida ni market. Mm-hmm. Mimi sijaona hiyo shida sababu nilishindwa nipatie nani? Uache nani? Niwache nani? Uh-huh. Na ni kidogo. Uh-huh. Sasa it's only 100 trees. Uh-huh. Na watu wa different 4 companies wanakuja wanataka. Uh-huh. So market mimi sioni kama ni challenge. Uh-huh. Yes. So panda tu watu watakuja usi. Wewe weka tu. Uh-huh. Na wajaribu kuangalia ni nani amefanya hivyo. Uh-huh. Amepanda, amepeleka wapi? Uh-huh. Utapatiwa namba hata mimi niliuliza mtu. Ni alikuwa amepanda nikamuuliza yangu naona karibu inakuwa nitafanya namna gani. Uh-huh. Yeye akanipatia mtu yake pia mwenye alikuwa amemchukulia. Uh-huh. Mwingine tena hivyo. Uh-huh. Na competition unajua ni mzuri. Yeah, competition ni mzuri. So mwingine alikuja akasema 100. Mwingine akasema 90. Uh-huh. But kulingana na vile alisema atachukua namna gani na 100 shillings nikaona ile ya 90
sababu anachukua kila kitu. Avocado si atasema hii ni mbaya, hii anachukua kila kitu. Kwa youth kupata capital, kuna other sources of capital unaweza youth. Yes, in counties, nimekuambia county size inapeana. In fact, last month county ya Wazingishu ilikuwa inapeana. Inapeana, unakuja una do registration kwa county. Kuna agricultural officer mwenye anatembea. As an individual ama group? As individual also. Because there's an agricultural officer mwenye anatembea kwa shamba. Namwambia, this is what I want to do. Anakuja, anaona preparation yenye ume prepare. Because Avocado haitaki kazi mingi. As a youth, we mwenye utashimba hiyo shimo. Mbolea mwenye utaenda kubeba mwenyewe. Uweka kwa shimo na ukoroge. Unless otherwise. Eh. So kitu yenye utafanya tu ni mbegu peke yake upatiwe na account. Kama unaweza pewa shamba kadogo nyumbani hata ya 20 trees. Do it 20. Yeah. Alafu after 20 watasema unaona wewe unajaribu. Watatukuongezea another 20. Mm. Eventually utaona kila mtu ata. Na unapata pesa. Mm. Yes. Yeah. Ama kama utataka kungoja ofisi, sijui ofisi siku gani. Sugu ofisi gani utapata kupatia kazi. Kazi ndio hii. Thank you so much for having us. Welcome. Mm. Yes. So next time tutakuja maybe kwa passion. Yes. Passion pia niko nayo kwa kazi. Mm. Karibuni. Sawa. Tutakuja tuende kwa hiyo shamba nyingine. Mm. Alafu tutaona. Yes. Asante. Asante. Karibuni.